Kwa majina naitwa Saad Mamboleo Mshana, ni mkuu wa kitengo cha ufundi kutoka kampuni AG Energies Company Limited inayojihusisha na mifumo ya nishati mbadala ambayo ni mifumo ya sola. Tuna mifumo mbalimbali, mifumo ya kuendesha taasisi mbalimbali ambazo zinatumia umeme mkubwa, na pia tuna mifumo ya umwagiliaji ambayo inatumia pampu za sola, na pia tuna mifumo ya maji moto ambayo tunatumia solar water heater pia tunazo. Na pia leo tupo Kisarawe kwa mteja wetu ambapo tumekuja kufunga system ya Grid Tie yenye ukubwa wa kilowati 50. System hii inaweza kupunguza gharama za umeme kwa matumizi ya mchana. System hii inatumia mfumo wa sola ambao hauhitaji betri kabisa, kwani hutumika wakati wa mchana kwa ajili ya kupunguza matumizi ya umeme. Mfumo huu unaweza kufungwa sehemu mbalimbali ikiwemo katika mashule, taasisi mbalimbali, mahoteli, viwandani na kwenye magodauni makubwa sana ambayo hutumia kiwango kikubwa cha umeme wakati wa mchana. Mfumo huu unaweza kurudisha gharama za matumizi ya umeme yanayotumika wakati wa mchana katika uzalishaji wa umeme jua ambao unazalishwa kwa bei nafuu. Kwa hiyo mteja anaweza kurudisha gharama za mfumo mzima aliofungiwa kwa muda wa miaka 3 mpaka 4.